Kamerad, afungajo, afungajo. Ah, kwa fungaji wao itatoka hiyo. Twende huko. Nakuja botini. Hi guys. Leo tunamchukua Kamrani yeye video leo. Kamrani. Karibu tu. Eh. Ni kwenda nambari sasa ulikuwa hajafungwa. Basi, okay. Nifunge afu tia note. Tia note. Kamba, iachie hii kamba. Iachie hii kamba. Yetu sasa gani? Nachukua video leo najua kidogo. Hi guys. Hey, what are you doing? Oh, I'm coming.